guys. Kwa machina naitwa Sharon Chebet, lakini china la uimbaji ni Oshay Sharon. Sharon Chebet ni msaliwa wa Tinderet. She's the first born in the family of six. Of course ni muimbaji. And I'm lucky enough that katika familia yangu, wakati nilikutuka tu nilijua hakuna muimbaji katika familia yangu. Mimi ndio wa kwanza na namshukuru Mungu katika hilo. Huyu Oshay Sharon amesomea shule ya mzingi ya Sarwat. Pia amemalizia shule ya sekondari ya Sarwat. Lakini amehitimu katika tertiary level juo cha Embu, MIT Institute. Amefanya training na business management. Yeah, and I thank God for that. Sharon Chebet is a joyful lady, very joyful enough. Na naweza sema katika uimbaji wangu, naweza sema nilishajua kitambo. Ili hii kibaji la uimbaji nilishajua hata nikiwa primary level. Sababu tangu primary nimekuwa nikishiriki kwa hizi music festival. I've been a soloist there. Nikachoin pia secondary. Nimechoin pia music festival. Na nimekuwa tu nikijulikana, I've been a soloist. Nimekuwa nikitembea. So uimbaji imenitembeza. Tangu tu nikiwa primary, nimekuwa nikitumbuiza. Na nikiwa secondary, naweza sema kwamba labda kuna wakati na regret. Sikuitokeleza haraka, labda kuitumikia labda inji, ama kutumbuiza inji, ama kupeana ujumbe kwa njia za nyimbo. Nilichelewa kwa sababu kuna mambo sikuwa nimeyafahamu kwamba. Yes, nilikuwa najua yes naweza imba, naweza itisha nyimbo. But at first naweza sema, kila kitu, for me particularly I'm a gospel artist. Lakini kila kitu nimejua inachipanga ukiwa na wokofu. So years then sikuwa na wokofu. Lakini in the year 2016, that was when I was informed. Is when ni realize kwamba I have to be saved. Nikuwa inabidi ningie njia ya wokovu. Lakini before, though nilikuwa na imba imba hizi ma music festival, I think nilikuwa na imba tu, lakini nilikuwa naona it's like nitakuja tu kuimba hizi za secular ama nini. But then, nashukuru Mungu sababu in the year 2016, I got saved, I was born again. Na hivyo ndio njia niliamua kwamba njia yenye nitachukua ni kwa uimbaji, lakini ni uimbaji wa nyimbo za injili. Okay, welcome to Coco TV na Bwana African Online TV. Na leo tunge na hangout na muimbaji mmoja ambaye ni muimbaji wa kikale. Na amekueleza story yake. Umesikia story yake, ameeleza vizuri. Amesema amelewa. So acha tuingie part ya music. Make sure una subscribe Coco TV Kenya. Make sure una follow pale kwa Facebook, make sure una follow pale kwa IG. Twitter, kila mahali Coco TV Kenya. Karibu sana Oshay Sharon. Asante sana, nashukuru. Asante kwa kukuja kwenye Coco TV Kenya na karibu tena na Mungu awabariki kwa kukubali mwaliko wangu. Asante sana. Nashukuru kwa kunikaribisha. Mzidi kubarikiwa. Okay, music part. Naona wewe unaimba nyimbo za gospel, na labda utuambie music part ulianzia wapi? Ulianza wapi music, ama wapi hasa ulijua kuimbaji? Okay. At first, nashukuru Mungu sana. Venye nimesema at first, mimi ni msalio, mimi ni first born in a family of six. Na kwetu naweza sema ama kwa katika familia yetu mimi ni mwimbaji peke yangu. Na nilirealize kwa nikiwa bado tu mdogo, nilikuwa class 6 kwa primary tu. So niligundua niko na kipawa cha kuimba nikiwa class 6. Okay, ulijua okay, ulianza kuimba gospel ama kuna vitu vingine labda ulianza na gospel immediately ama okay, ulianzia wapi? Nyimbo yako ile record ilikuwa ya gospel ya kwanza ama ilikuwa secular ama? Okay, naweza sema though nilikuwa najua mimi ni mwimbaji. Sikuwa nimetambua hiyo nikiwa class 6 hapo primary school. Sikuchukua tu hata kusema kurekodi, hata sikuwa imagine full, but nilikuwa najua mimi ni mwimbaji. So nilikuwa najua niko na talent, na uimbaji wangu niligundua wakati nilikuwa nasikia nyimbo za secular. So
mimi ni mtu nilikuwa napenda secular sana. Kama kuna mbaji nilikuwa namfuatilia ni huyu anaitwa Cherry. Nilikuwa namfuatia nyimbo zake, ungeniuliza ningekuimbia tu hata yenye imetoka saa hiyo. Nitamsikiza tu within 2 minutes naenda kwa nimeimba. So nilikuwa mwimbaji lakini sikuwa na hiyo wito ya kusema nitaimba gospel. Hata sikuwa ijua nitaimba gospel. Sababu kwetu kuzaliwa kwa nilizaliwa kama familia hakuna mwenye alikuwa ameokoka katika familia yangu. So nilikutuka nikiwa mwimbaji lakini nilijua tu nitaimba secular. Hizo ndio nyimbo nilikuwa nasikia. So labda ujumbe wako kwanza uliwahi record nyimbo secular ama penye nimesema sikuwa ile record. Sikuwa ile record na nashukuru Mungu kwa hilo. Juu sikuchukua hatua. Unajua nafurahia nikiimba gospel. Hata baada tu ya kuja kugundua lakini ni baada ya kupata wokovu. Sikuwa nimeokoka by then nikifikiria hizi secular nikisiandika. Hata nilikuwa naandika kitabu kusema secular. Hata ningempata mtu ananiambia twende studio to record nitakusupport, ningeenda na ningesimba. But nashukuru Mungu for the delay. Alikuwa na kusudi. Okay, labda nini kukupea ile ari ya kwamba ungeacha sasa uingie kwa music ya gospel na ukaachana ile music ya kitabu. Kuna mtu alikukuta akwambia wewe you can do it this way. Unaweza fanya gospel na ni vizuri kwa kama uliokoka aje na ukajua sasa unaweza fanya. Okay, kwangu nasema ilikuwa tu kwa njia ya ajabu. Mimi nilitoka kwa shida by then I lost my father in the year 2008. I was in class 4. So hiyo 2008 nikalelewa tu na mama akastruggle, but ilikuwa njia ya shida. Baka hata na hakuna mwenye alisupport mother in the family. Alikuwa tu anadalilishwa, so mimi nikaishi nikichwa ni kama sitai kanyaka secondary. Nilipita sana nikiwa class 8 nikapita. But chulisika huwa wanasema tafuta ufalme wa Mungu kwanza na yote yatafuata. So labda wewe uko na uimbaji lakini unaona uko flexible sana kwa kusiandika nyimbo za gospel na wewe upendi huko. Nyimbo za secular na wewe usipendi huko. Wewe chukua hatua, pata wokovu kwanza. Find salvation and everything shall follow. Okay, labda kwa ule mtu kwa pale. Unajua kuna mtu ambaye anajua secular inalipa na ameanza ameimba urudi secular. Na amekusikiza vizuri na amekusikiza umeandika manyimbo za secular. Sasa hii akuja akwambia leta hizo manyimbo tuende tuirekodi tena. Okay. Naweza sema mimi nilishapita hapo. Ingekuwa ile kitambo labda hao watu wangetumia hiyo opportunity kuja kuniwin niende kwa secular ni record zangu. Nilisiandika kitabu mzima, in fact 200 pages. Nyimbo za secular zilicha. Na kuna idea niliai ulizwa ati ungesipata hizo nyimbo uwauzie wenye secular. So ni kama mimi ni mwenye dhambi na bado na wainform wale tena wafanye. So wanafanya kitu yenye sifanyi. Na mimi kama mfuazi wa Mwenyezi Mungu ningependa hata mimi mwenye ako tu na uimbaji mwenye nitamkaidi atakuja tu tuime naye gospel. Na kama unataka unifikie ama ungependa labda niimbe na wewe ama ungeona labda huyu labda ningemrekodia nyimbo, leta tu hizo pesa, utakuwa umeinua ministry yako ya gospel. Still utarekodia. Niko sure uwezo wenye ungenisaidia kurekod secular, hiyo uwezo bado utachasiwa nyingi, tena utabarikiwa kunisupport ni record gospel. Labda ni lako la mwisho tunapoenda kumalizia. Wale watu samaji wako positive, labda ungependa kuambia nini neno la mwisho? Okay, fans wako positive, thank you for your time. Tunapenda kuwahimiza ama ni kuwaomba pia ni mvisit my YouTube channel Oshay Sharon. Jaribu kusubscribe. Hiyo channel nataka nikimaliza haya ama nikiwa na 1 year in music industry niwa hata nimefikia 1,000 subscribers. Naona ina grow lakini still I am in need of your support. That's why I am here. Continue to support me. Subscribe to Oshay Sharon YouTube channel. That is Oshay. Ongeze tu Sharon pale nyuma na utakuwa umenisupport kwa subscription. Kuna mtu akona sheria angetaka uende uimbe pale, sheria atakupata aje? Okay, kuna mtu labda angenikaribisha niende niweze kuwatumbuiza labda kwenye sherehe ama hata nimtungie nyimbo ya sherehe. Yote atanipata kwa kwanza email, unaweza tuma tu message sharonchebet@email.com. Sharonchebet chepkwani. Twitter utanipata Oshay Sharon.
bale WhatsApp pia niko na namba ya 0111 939 360. Unaweza ni text hapo ama hata uniandikie tu text message, hata kama sio WhatsApp. Pia unaweza join group yangu ya Facebook, hapo ndio labda ukiwa na idea yote unaweza raise. Niko na fan page ya Oshay Sharon Music, kuna group ya Oshay Sharon Music na utanipata tu pale. So popote, hata Instagram Oshay Sharon. Okay, make sure una support Oshay Sharon. Amekwambia kwamba ingia pale kwa YouTube channel. Koko Steve na jeu amu fail. Muna making sure muna ingia msupport ya. Make sure muna subscribe, comment na ushare. Na make sure hata pale kwa Facebook yake ile ya fan page Oshay Sharon Music. Make sure una ingia pale, una follow up. Then utakuwa umemsaidia na utakuwa umemboost afike mahali fulani. Wasanii wote ambao unaona pale wanahitaji support yako, make sure unaingia pale pia Koko TV Kenya. Kama kawaida ni kusubscribe, kushare na kulike. Hivyo ndio tunahitaji. Barikiwe sana.